Maisha ya kupanga si mchezo, kila mlango una siri. Karibu jirani. Kaka. Kaka. Habari. Safi, mambo. Poa, mzima. Mimi mzima, sijui wewe. Namshukuru Mungu niko salama. Mengi. Wewe jina langu umelijuaje? Usijali. Vipi lakini? Kaka yako Masokola anaendeleaje? Unajua unanichanganya. Umeniita jina langu. Umeita na jina la Masokola. Umewezaje kunijua mimi pamoja na kaka yangu? Alafu kiachana na hiyo, mimi basi sije kukuona kabisa kwenye macho yangu. Leo ndo kwa mara ya kwanza kabisa nakuona, alafu umeweza kunitaja familia yangu, karibia familia yangu nzima unaweza kuitaja. Kunitaja kaka yangu, umenitaja mimi. Wewe ni nani kwani? Usijali. Alafu kunijua mimi ni haraka sana. Taratibu, siku zinapozidi kuenda utanifahamu tu. Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Nilikuwa nataka kujua hali ya Masokola anaendeleaje. Dangu, unanitisha. Unajua ni kitu kigumu sana kumuita mtu usiyemjua, kumtajia jina lake na kumtajia jina la kaka yake. Okay sawa, naweza nikasema kwamba kaka yangu labda ni mzungulaji. Naweza kabla unamjua namna gani vipi? Lakini unamjua kivipi au kwa design gani au kwa namna gani? Ukienda mfikishie salamu zangu. Mwambie Kisho anakusalimia sana. Nani? Kisho. Oh. Okay sawa. Acha nilewe. Nilewe tu. Nilewe. Nilewe tu. Sana ni hasa. Bwana ndugu yangu nimekuona mwanangu. Nilikuwa nakutafuta vibaya, unajua nini ndugu yangu? Mimi unajua mimi nilikuwa na shida. Na shida yangu nini unikopeshe ndugu yangu, unajua mimi pale nimehama. Unajua ni kabisa nimehama, si ndio? Alafu wewe unadharau eti. Yaani badala unilipe hela yangu, alafu nasema nidai tena nikukopeshe tena. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe kwanza nimekuona toka kule nakuja kabisa unatembea vizuri. Unafika hapa tena unajidai tena umelewa. Nipe hela yangu.
na kuvua viatu. Mimi unajua mimi mzuri kwenye kulipa na kukopa, na kopa na lipa. Si sasa ndugu yangu, mimi unajua kabisa. Na mimi sina vyombo na nimehama, umeona? Nipa 100 pale. Nipate vyombo, wewe unajua ni ndugu yangu na wewe, au sawa? Nisikilize wewe. Nataka unipe hela yangu. Nataka unipe hela yangu kabisa. Yaani nakudai hela, alafu unaanza kuniletea masuala ya Kiswahili. Alafu nyinyi watu wa mjini nyinyi nimeshawaona mna tabia za kinani sana. Mtu kabisa unajua anakudai, ukimwona unajiipa kaulemavu. Leo lazima nikutunyule. Sasa nisikilize ndugu yangu, wewe nikopeshe kwanza, vingine tutalipana vyote. Mimi nalipa vyote. Nataka unitapeli. Mwanza atapeliwi, mimi sio muha. Nafanya tu ama biashara basi. Nataka unipe hela yangu. Mjuzi baba nyumba, roho yake hela mbele, mapenzi kwake mchezo, vibitiana watele, tabasamu la uongo, ndani yake giza tele. Anko samani. Shikamoo. Marahaba, hujambo? Sijambo. Wewe ni mgeni mtaue? Mimi mgeni. Nimetoka kijijini huko. Simu yangu imezima. Asa kama wewe ni mgeni, mbona hajaweza kufungia hata na kamba mguu nipate kujua kwamba wewe ni mgeni yani? Anko. Naam. Mimi niko na shida na mjomba Mjusi. Nadhani utakuwa unamfahamu. Mjomba Mjusi? Mbona jina geni sana kwangu? Mjomba Mjusi umjui? Mimi nikuelekeza sasa. Yupo hivi. Anapendaga sana kuvaa kofia lake limoja hivi. Kalichana chana. Na navaa na mshati mkubwa wa rangi ya kijivu. Mrefu kidogo hivi. Vipi ndugu yangu? Mbona kama una mawazo? Alafu kiachana mawazo, mbona uko barabarani? Ushamjua? Haya. Ni jungle, the man, jungle is a lion, sleep tonight. I'm proud of being a lion. If you don't want me, just go away. Who are you talking to me right now? This water is quite dirty, but at least I can make it. Wewe ndo unaitwa Mjusi? Dada, afadhali nimekukuta. Maana asubuhi ninapotoka nyumbani nikutana na mjomba wangu. Na kwa maelezo yake ametoka kwako. Taarifa zote alizokufikishia ni kwamba ni kuhusu mume wake Mjusi. Anapokuelekeza unamfukuza. Dada, nakwambia. Narudia tena, dada, nakwambia hivi. Hii tabia tunapoelekea mimi na tutakuja tugombane hata kama ni ndugu. Hivyo mwanamume mzima kabisa kutoka nyumbani kwako, eti dada mimi nimekuja, sini na nini? Wewe una akili timamu wewe? Wewe mimi usinipande kichwani. Mimi ndio mama yake. Mama atakuwa mama. Na uwezi kuniamulia uamuzi wowote. Mimi ndio muamuzi. Yule kwa mume wake atakwenda na lolote uwezi kufanya wewe. Huyo Mjusi huyo, kuna siku atakuja kunijua mimi ni nani. Sasa wewe na huyo mpwa wako, yani nyinyi wote hamna akili. Tena ukifanya mchezo, huyo mpwao atakuja kukaa nyumbani kwako. Unajua kwa siku ya leo umenichanganya. Yaani umenichanganya vibaya mno. Unajua kwa siku ya leo umependeza sana uso. Mimi huyo? Wewe tena.
Umependeza mno. Hongera. Asante, hata nawe umependeza bwana. Kwa shati hili la Bukojelo. Acha masiala bwana. Unajua mimi nishakuzoea sasa hivi bwana. Unajua unatonta sana wewe. Acha hivi chataja na wewe vipi kutoka kwenye nyumbani kwako salama? Uko salama. Yaani uko fresh kabisa. Haya, nimekuja kukusikiliza. Kazi ushafanikiwa umepata. Alhamdulillah. Kweli Mungu amtupi mja wake. Yeye nataka nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza, ndio uandae vitu vile ambavyo wanasemaga ukiendaga ofisini kuna vile vitu vya kwanza vile kuna kitambulisho. Nishakuelewa. Hapo niandae barua za mkono, barua za serikali za mitaa, vitambulisho vya shule, passport size, kila kitu. Ukishabandika sasa pale, kisha hapo nakuchukua mimi mguu wako, mguu wangu mpaka ofisini kwetu. Tukishaenda pale tunajieleleza, tunatoa karatasi zetu, kisha hapo unakuwa mfanyakazi wa pale. Okay. Basi usijali, mimi nitaandaa hivyo vitu. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuombe. Tunaenda pale kwenye ile ofisi. Ile ni ofisi ya watu. Tutakutana na watu mbalimbali. Watu wa jinsia tofauti, kuna baba, kuna vijana. Yaani lika tofauti watakuwepo pale. Kitu cha kwanza ninachokuomba ndugu yangu, utulivu. Yaani utulivu ndio kila kitu kwenye haya maisha. Kwenye vitu vingi, ukiwa uelewe pale ofisini kwenye vitu vingi, naomba uone unanishirikisha mimi. Si unanielewa? Uone unanishirikisha mimi hapa. Usije ukaenda pale ukajifanya wewe mjuaji, sio kwenye kila kitu hiki, sio hiki unajifanya wewe mjuaji, utafukuzwa kazi. Na ukifukuzwa kazi ndugu yangu, mimi nishana mikono sitokutafutia tena kazi. Si umenielewa? Unajua shughuli za kutafutia na watu kazi. Unajua mtu anaweza kumwambia nitafutie kazi tu akaomba sasampa. Si unaelewa? Kwa mimi nakuomba ndugu yangu ukienda pale uwe mtulivu. Si unaelewa? Uwe mtulivu. Hapo ndio utafanya kazi vizuri, utapendwa na kila mtu pale. Wewe unanijua vizuri kwamba mimi ni mke wa mtu. Sasa nitakujaje hapo kazini nifanye ujinga? Siwezi. Unanipa jina. Njoma njoo. Bwana ninakushukuru. Njomba vipi basi? Ama kweli ule msemo wahenga wanasema milima ikutani binadamu anakutana. Ndio leo sasa. Njomba, nilikuwa nakutafuta nyama. Toka jana asubuhi mpaka usiku sikupata. Baada ya kunitafuta muda mrefu hatimaye tumekutana. Mjomba ulikuwa unasemaje? Nasemaje? Wahenga yakukosea kwamba mbuzi kafia za supu. Leo ndio mbuzi umefia kwa supu. Mjomba, naona umekuja unatamba unanipa message za wahenga, sijui kafia kwa muuza supu, sijui supu ndo mimi. Mjomba, go straight to the point. Don't cross section something that is not responsible for you. What? Mjomba, unarusha konga mjomba. Utaumia. Mjomba, utaumia vibaya. Mjomba, nitakufanya kitu hamna. Mjomba, nitakufanya kitu hamna. Wewe unataka nini? Mimi nataka najua shida yako. Umekuja unataka kunikamata. Unasemaje mjomba? Nisikilize kwa makini. Yaani nimekutana na mjomba wangu. Amenielezea upumbavu wote unaofanya. Msofu. Wewe ndo na mke mwingine kuliko huyu. Nisikilize kwa makini mjomba. Yule binti tulikoozesha sio kwa sababu kamtesi. Unachukua kodi za nyumba. Virabuni mwanzo mwisho, unarudi nyumbani unatuimbia nyimbo za virabuni, sio wanaume wameomba kwa mateso. Aliyekwambia uzalio mwanaume ndio mateso naye yapata sasa. Nisikilize kwa makini. Yule binti hatukuozesha kwa sababu umletee changamoto kama hizo. Narudia tena mjomba. Leo utanitambua mimi ni nani. Mjomba, ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke nilimuoa mimi. Sawa? Yule ni mke wangu mimi wa ndoa halali. Tulifunga pingu za maisha. Kama mngekuwa mumtake huyo mjomba wako aolewe, msingekubali nilete mahali na msingeipokea. Yaani kwenye harusi mjomba angesema nani ana kipingamizi huyu binti asiolewe? Ungenyosha kidole hivi kwamba wewe utaki mjomba wako aolewe. Mimi nimemuoa, napoteza gharama zangu na kuja kuniletea kipele pashandu mjomba. Hebu kama una topic nyingine msingeongea. Kama hauna mimi fiu.
Sikiliza, acha mambo yako, acha mambo yako. Hiyo panga. Samani. Kaka Sawanza, please, samani. Kuna nini kwani kinachoendelea hapa? Kwani huyu anasemaje? Mimi namsikiliza. Huyu anasemaje? Wewe unasemaje mjomba? Please. Kaka samani. Bana sikiliza, usimshike. Wewe unasemaje? Mimi nakusikiliza. Wewe mimi nakusikiliza. Wewe mjomba unasemaje? Msamehe kwa jangu. Msamehe. Na tulia basi, tulia basi. Nakuomba. Blaza, najua una familia. Please naomba weka panga chini. Bana sikiliza nikwambie. Tulia basi na wewe. Tunapambania maisha hapa, mnasema nini? Huyu mjomba wangu mimi. Yaani kama umjui huyu hapa mimi nimemuoa. Yaani huyu nimemuoa. Siji mjomba ni mama. Yaani huyu ana dada yake. Dada yake ndo mko wangu mimi. Huyu anakuja kwangu mimi, mke wangu nimemuoa, mbele ndo mjomba wake. Sijui anawashona nini mjomba huyo. Bana wewe kama anataka kurusha ngumi mwache arushe. Oya sikiliza, unapotaka na mimi nataka hivyo hivyo, kama unataka tuzitupe sema. Bana ni mbaya huyu. Nishike mimi nitamuua, nishike. Msamehe, naomba please msamehe kwa ajili ya msamehe. Ajua unalifanya, msamehe. Unajua nasema pende jirani yako kama nafsi yako. Pende. Narudia tena, pende jirani yako kama nafsi yako. Usimuone hivi anaohangaika nini, nashangaa ni shetani tu. Baba alimpitia nini? Naye utakuja kufa hivi jamani. Utakuja kufa. Wewe mtoto. Hata baba ashimu huja kutoka. Endelea. Usinitishe mimi, wewe mrembo tu. Nakwambiaje? Bana ukija kwenye komunena zangu mimi nakutofyola na kunyola nyombe vile. Mjomba ni mama, wewe mwanamke usiniambie kitu yoyote. Nafikiri mimi nakuogopa. Wewe ng'ombe kama ng'ombe wengine. Muone kwanza. Hilo panga naweza nikafanya kama karatasi nalifyeka tu. Ndevu zimekutoka kama salubu za nani za mbuzi. Bana ulikuwa unaelekea huku au huku? Ndio kijana utakuja kufa vibaya mno. Kaka usinichulie. Ulikuwa unaelekea huku au huku, mambo yasiwe mengi na haraka kidogo. Tulikuwa tunaelekea kanisani. Kanisani? Niombee kwenye ibada ya jioni nitakuja. Sasa juzi si nimepita kati hapo mwanangu. Nimekutana na mtoto kweli, mtoto kaumbika. Afikira nikitupia kitu, ngome na tiki. Kuna ngoja kwanza nzame naye geto kwanza nikamsaule mtoto. Hivi unamuelewa huyu jamaa? Yaani mimi nimekaa hapa sielewi, sina hata hela. Yaani naona mnapiga story, mnaanza kupiga story za wanawake tu, sijui mtoto. Oa, hivi mwanangu mnaelewa kweli nyinyi mmekaa hapa? Yaani mimi sina hata 100 wanangu. Yaani mimi ndo sielewi kabisa yani. Hapa penye kichwa kinaniuma, kimenivuruga na waza napata vipi hela. Alafu mwanangu anakuja kutetea story za mademu rafiki yangu Angalia kijiweni palivyokuwa pagumu hapa. Hizo story zako za mademu hizo sio ujue. Tumepauka hapa kijiweni, hamna hata mishe toka asubuhi tumeganda hapa. Nyumbani penyewe nataka tuachie hela. Ukiamka asubuhi tu kodi ya meza inasoma. Uache hela pale mtu apate kula. Ukija huku na ganda hapa penyewe kunywa hata maji yenyewe hatuna hapa tujanywa. Tunafikiria tunapata wapi mteja. Kuna za mademu rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Samani, mimi ni mgeni hapa mtaani. Naitwa Pastor Justin. Nilikuwa nazunguka tangia asubuhi natafuta chumba, nimeteseka kweli kweli, nimepita huku na huku sijapata chumba. Kwa hiyo nilivyoona nyie nimekuja kuwauliza tu kama kuna uwezekano naweza nikapata chumba sehemu yoyote. Maana nishachoka kulala kanisani mimi. Nimechoka kweli, nisaidieni vijana wenzangu. Hebu ngoja kwanza. Unafuta hapo nikupe buku. Bwana mama, imekuwa vyema tumekutana bwana. Huu mguu unavyoona ulikuwa unakuja kwako. Nimetoka kwa njia nzima natembea nina amani zote nikakutana na mdogo wako bwana Udumba. Bwana kanitetemesha vibaya ninavyokuambia. Tizama shavu la kushoto hili. Uone kama kuna alama ya panga hapa hivi. Bapa la panga ninavyokuambia. Kanipiga kanifanya vibaya. Bwana akajaza nzi pale. Watu wakaja bwana muache. Kwa sababu mimi najua kwenye mafunzo yangu ya Kung Fu kule Thailand na Oman walinizuia usipigane na mjomba. Si umeelewa mama? Jambo ambalo limekuja baina yangu mimi na mke wangu kaja kalichukulia mabega, yeye anajifanya mkongwe, yani anapenda kujifanya kungwe. Ndoa yangu mimi kungwe anakuwa yeye. Kaja pale kwangu anataka mimi kunipiga kwa sababu ya mke wangu. Inakuwaje mama? Sasa wewe usichukulie hasira.
Yaani mimi namshangaa sana ndugu yangu yule. Kwa sababu gani wewe akupige? Ugomvi sio wake. Wewe unagombana na mke wako. Yeye anachoingilia anaingilia kitu gani? Itabidi tuitane, tukae kikao. Tuliongelee hilo swala. Naona kuna kitu ananitafuta. Na hicho anachokitafuta atakipata Udumba. Lakini mama mimi asinione mnyonge unajua. Mimi pale nilipoa. Sio kama kana mimi namna gani nimezidiwa, mimi nilipoa unajua, nikashuka low key Mnyamwezi nikapoa. Kwa sababu gani? Mimi pale ningeamua kujaza vurugu pale namna gani vipi mimi ningempasua. Yale madevu yake unajua asikutishi mamkwe. Zile ndevu tu mimi nitanyoa hata na kisu zile. Asikutisha kabisa. Yaani mimi bwana mamkwe unajua mimi hapa natamani hata nilie mamkwe. Unajua mimi na asili unajua sinione mimi mnyonge. Usilie. Unaambia mvumilivu ula mbivu. Njusi baba nyumba, roho yake hela mbele. Mapenzi kwake mchezo, vabenti anawatele. Tabasamu la uongo, ndani yake giza tele. Akili ni upepo, kesho hubadilika ghafla kele. Usufu mke mpole, moyo wake kama taa. Anacheka kuficha maumivu yasiyo na dawa. Anavumilia ndoa kama mzigo wa dunia, lakini ndani analia, kimya chake kinaluka. Masoko la mchawi, macho yake kuna siri. Hana haya wala hofu, giza lake ni hatari. Kitembea kimya kimya, mtaa wote una hofu. Anasema ana nguvu zinazocheza na roho. Ni mtu wa ndoto, anaishi kwa matumaini. Anaona kesho njema hata leo ni gizani. Anashauri kwa hekima japokuwa hana mali. Anaamini siku moja maisha yatakuwa hali. Jirani, jirani, maisha yana siri. Kila mtu ana kilio, anacheka kwa dhahiri. Jirani, jirani, milango imefunga, lakini ndani kuna vilio visivyopata pa kutokea.